maendeleo ambayo yanawafikia wananchi wetu ndani ya wilaya hii yanatokana na ukusanyaji kodi. Kwa hiyo sisi kama serikali ni lazima tuweze kuhakikisha tunashirikiana na taasisi za serikali ili sasa maendeleo ambayo tunayaona yaweze kuja mara 100 yake. Na tumeona baada ya kusimamiwa vizuri ulipaji kodi, baada ya kusimamiwa vizuri ukusanyaji kodi, maendeleo ndani ya nchi yetu yamekuwa yakija kwa kasi kubwa sana. Na sisi hiyo ndio faraja yetu. Sisi kama TRA wilaya tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba wawekezaji wanatoa ushirikiano sehemu mbili kuu. La kwanza, wale ambao taarifa zao za kikodi hazisomi hapa, tumekuwa tukifanya nao vikao mbalimbali kuweza kuhamisha taarifa zao za kikodi, na so far wamebaki 6 wale wamiliki wa viwanda, na tulipofika hapa walikuwa kama 18. Kwa hiyo bado tuko tunaendelea kufanya nao vikao ili kuhakikisha na sisi tunaweza kuwa monitor, lakini pia na sisi tunapata kufaidika na uwekezaji ambao uko ndani ya wilaya yetu. Lakini jambo jingine la pili, kumekuwa na uanzishaji wa biashara ambao sio rasmi ndani ya wilaya hii, hasa katika viwanda vile bubu. Kuna maeneo wameanzisha viwanda bubu, kwa maana ya kwamba mtu anafanya registration ya kiwanda kimoja, ndani ukienda kukagua huko unakuta kuna kiwanda cha packaging kinaendelea, kuna kiwanda sijui cha kufanya cha kuchakata kitu gani kinaendelea huko ndani bila ya kufuata taratibu za kiserikali. Kwa hiyo wakati mnaendelea kutoa elimu, tuangalie pia namna ambavyo tutaweza kuwafikia wawekezaji ambao wanakiuka taratibu za uwekezaji, lakini pia wanakiuka ulipaji kodi kwa maslahi ya taifa letu. Lakini jambo jingine kubwa, kumekuwa na wimbi la wafanyabiashara kutoa bidhaa zao kwa wamachinga. Kwa maana ya kwamba bidhaa zile ambazo zilitakiwa kulipiwa kodi zinakwenda sasa kushushwa thamani kwa makusudi ili kuweza kuepuka kulipa kodi. Hilo tumekuwa tukilipigia kelele sana. Na sisi kelele zetu zitaendelea, lakini kwa vile mmekuja nyinyi wataalamu wa kodi, sasa ni wakati muafaka kuweza kuunganisha nguvu kuona ni namna gani ambavyo tunakwenda kuwasaidia kwanza wamachinga kuelewa hawatakiwi kutumika kurudisha jitihada za serikali nyuma, lakini pia hawatakiwi kuwasaidia wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi. Hayo ni mambo ambayo kwa kipindi kifupi ambacho niko hapa nimeweza kuyasoma. Lakini tunashukuru sana, tumekuwa na mahusiano ya karibu sana na wafanyabiashara, lakini pia wenzetu wa TRA hapa ndani ya wilaya wamekuwa wakijitahidi sana kuweza kufika huko chini katika kata zetu, vijiji, vitongoji, kuhakikisha elimu ya ulipaji kodi inafika. Kwa sababu lengo ni kupata kodi, lakini kama tunakusanya kodi bila kuelimisha walipa kodi, bado tutakuwa hatujatimiza wajibu wetu. Tunawapa elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la kulipa kodi bila shuruti, kujisajili, kuleta ritani mbalimbali na vile vile kufanya malipo aina mbalimbali. Tuko hapa Mkuranga, tutakuwa hapa kwa muda wa wiki nzima, tutapita sehemu mbalimbali tukijaribu kukutana na walipa kodi na kuwapa elimu ya vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakifanyia kazi. Pia tutachukua matatizo yao, matatizo yote walionayo ambayo atakuwa yanawasumbua tutayachukua, ambayo tutaweza kuyatafutia utatuzi hapa hapa, tutayafanyia utatuzi hapa hapa. Yale ambayo itabidi tuondoke nayo, tutaondoka nayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba walipa kodi wa Mkuranga watoe ushirikiano mkubwa. Pia tutakuwa na zoezi la stempu, tutacheki kuhusu stempu mbalimbali zile ambazo zinawekwa kwenye vinywaji vikali na kwenye maji, nazo pia tutaziangalia kwa ukubwa wake kwamba ni kwa kiasi gani zimekuwa zikitumika kama inavyotakiwa. Kwa kweli tungeomba na wafanyabiashara wote wa Mkuranga wawe karibu na sisi, wasiogope, kwa sababu TRA imekuja lengo kubwa ikiwa ni kuwapa elimu na kuwafanya waweze kulipa kodi kwa urahisi na bila shuruti. Kulipa kodi ni wajibu wa kila mtu. Yaani mfanyabiashara lazima ulipe kodi, na hata kama sio mfanyabiashara labda kuna kodi zingine ambazo unatakiwa ulipe, labda kodi ya majengo, kodi ya nini. Hiyo vitu vya kawaida kwenye maisha. Huwezi kuviepuka. Kodi inasaidia vitu vingi kama hivyo, kujenga mabarabara, kujenga mashule na vitu vingine, labda yani kwenye huduma za jamii tuseme maana yake.
Sasa mtu akija kama hivyo ukimrinisha mwingine anaona kama vile yani una mgasi labda hivi au vipi. Lakini vitu vya kawaida kwenye biashara. Kuwa na leseni labda mambo ya TRA na nini, vitu vya kawaida. Hamna kitu kipi wala kitu kigeni. Umeona? Kwa hiyo kama hauna leseni labda au TIN number na nini, kwa mtu anakuja kukuelewesha ili uelewe na upate ufahamu. Kwa wale wenye mashine za AFD, mimi nawashauri wakija mteja akija kununua bidhaa wafanye kazi ya kuwakatia risiti na kuwapa, na pia kutoa risiti inawafanya pia duka lake kuweza kuwa na uaminifu. Kwa mfano ukimpa mtu risiti, mtu naye anakuwa na kitu cha uaminifu, na inasaidia pia kwenye masuala ya ujuizi. Akishaenda huko na risiti yake, akikamata hata huko njiani anajua risiti yangu hii hapa, kuna kitu nimenunua hichi hapa. Pia inawasaidia kwa matukio kama haya. Binadamu ni ambao kusahau, lakini unapopita unapomkumbusha umuhimu wa kulipa kodi, umuhimu wa kutoa risiti, ni nzuri, inasaidia hata kumkumbusha yule ambaye anafanya ujanja. Kwa hiyo ni swala zuri. Sababu kuna wafanyabiashara wengine wapya, kuna wale wa zamani tunakumbushana. Lengo ni kupata kuiwezesha serikali kwa kupata mapato. Ni swala zuri sana. TRA pamoja tunajenga taifa letu.